police forces, with our labor forces, with our treasury, with our central bank, we can trust you with this nation. You are the kind of a leader that has demonstrated it's not just about taking advantage of young people's plight. Because we all know that as young people, we have challenges across Africa, across the nation, of unemployment, lack of opportunities. And you've decided to rise above. You've decided to stand up to be counted. That you'll not take advantage of young people by throwing handouts to them, by confusing them, by just arousing their emotions to your advantage. You've decided that you're going to work with young people, move with young people, and form the next government with young people. Kwa hivyo siku ya leo, ni siku ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu tumeona Mheshimiwa Musalia ameamua kwenda hii safari na kila mtu. And Your Excellency, I want to state here, mimi ni product ya wamama. Kwa sababu babangu ameaga kama bado niko miaka 9. Mamangu akangangana na mimi wakiwa na nyanya zangu wawili. Wakaweza kunipeleka shule. Wakaweza kufanya sacrifices. Nikaweza kwenda university Makerere nikakuwa wakili. Kwa hivyo hili jambo tusilichukulie kwa mzaha, Your Excellency. Umeguza mioyo ya wamama wa Kiawambeo. Umeguza mioyo ya vijana na wazee wa hapo Murang'a and Mount Kenya and the nation at large. Sisi chama cha ANC tulipata nafasi ya kumlenga na kumtambua kijana ambaye amezaliwa hapa, Simon Kamau Gikuru, awe katibu mkuu wa chama cha ANC wa kitaifa. Hapa wanasiasa wengi wazito wazito wametoka katika eneo hii. Eneo hii ilikuwa eneo ya Ken Matiba. Eneo hii Murang'a ilikuwa kwa Michuki. Ilikuwa kwa Rubia. Wanasiasa ambao wanajulikana sana kwa taifa letu na hata zaidi. Kwa hivyo tumerudi hapa kwa sababu inaonekana kuna mbegu nzuri hapa ya uongozi. Hata yule Secretary General alikuwa wa KANU kwa muda mrefu, JJ Kamotho, alitoka kwa county hii. Kwa hivyo sisi tumesema wacha tukuje hapa, tutoe mbegu ya Secretary General hapa, ndio chama cha ANC kisikike katika taifa letu. Kwa hivyo mimi niko hapa na mimi nataka tuniseme mwaka ujao, mimi natafuta kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Muhula wa rais ambayo yuko utakuwa unakwisha. Na kulingana na katiba, wa Kenya sasa watachagua kiongozi mwingine. Sasa mimi najitangaza hapa Kiharu, nitakuwa kwa huo uwanja. Na mimi nataka muniombe, tusaidiane, tupate ushindi. Tunataka uchumi wetu uboreke. Ndio kwa sababu kwa ANC tunasema uchumi bora na pesa mfukoni. Uchumi bora na pesa mfukoni. Tunataka vijana wawe na uwezo wa kulisha jamii na familia. Heshima yake ndio hiyo. Heshima ya mama ni kuhakikisha kwamba mtoto yake anapata uniform vizuri, analishwa vizuri, anaenda shuleni. Hayo ndio sisi tunataka. Na hatutaki ukabila. Mimi hapa mnaniita Masharia. Lakini nimezaliwa huko Ingo. Lakini Secretary General anatoka hapa. Kwa sababu kama wa Kenya lazima tufanye kazi pamoja. Bila kubagua ukabila ama dini, tunataka kila mtu tutembee naye, tusonge mbele. Na hatukulenga ati tunatafuta mtu ambaye ana mali.
Hapana. Tunataka Wakenya watambue kwamba uongozi ni hekima ambayo Mungu amekupatia. Uongozi sio mtu kufikiri kwamba nikiwa na mali huo ndio uongozi. Kwa hivyo tumekuja hapa na mimi nasema huyu kijana kama vijana wengine wengi katika taifa letu wanastahili kupewa nafasi ya uongozi. Tusiwaambie kwamba siku zenu zitakuja baadaye ama nyinyi ni viongozi wa kesho. Mimi nasema tumeleta kikuru hapa kuhakikisha kwa vijana kwamba leo ndio siku yao. Kama ni vijana kuongoza katika taifa letu ni sasa hivi. Tuache na porojo ya kusema utakuja baadaye. Tunataka vijana wahusishwe kila pahali, kila sekta, kama ni ya kiuchumi, kama ni ya elimu, kama ni ya biashara, kama ni ya uongozi. Tunataka vijana wawe mstari wa mbele, tutembee pamoja na hawa ili wapate ile tajriba tukitembea na hawa. Wale ambao mko hapa, nataka muunge Secretary General wetu wa ANC mkono, mumpatie maarifa, mumpatie mawaidha ili tushikane, kwa sababu yeye ndio atakuwa sasa ile face ya ANC tukienda mbele katika taifa Kenya nzima. He deserves it, and many other young men deserve respect, and women too. Kwa tudrenda kuria ado huko gwitu na murani kireria tuwe hamwe na gide mutongore udekete ndu munene muno. Wakoro tu hamwe nyonia na guoko, nyonia na guoko, nyonia na guoko, nyonia na guoko, nyonia na guoko. Na tono mutongore ne tikirete utu kinye hawa tu kinye tere guadro ya doitu. Nito utu wana nake. Nemo utekera utu wana nake. Nemo utekera kuingira kiyama yake. Hemu rujo wa ria uga teriri. Tono mulu maga inimane na nima ingi. Gayake teindia. Mheshimiwa Musalia tuka president 3. Nitoa kwa kuna na serikali hiyo. Nitoa kwa kuna na serikali hiyo. Drake na kumuria na kitio mwitekere. Tunyitere Mheshimiwa Musalia. Tondo mtiu pata na kuziko mwela. Ndio ni hakia mali yake. Hawa mama Musalia ni yeye taimajini. Taimajini ati hawa mama nene ni nini? Na kama raka huwa tara. Gireti ni mwana hapa tara. Na kati ya kamera ni yani. Kana tiguo. Dera kwa kumuria tiriri. Nimo wete kira ilwe to yitere mo noyo. Nyoni ana nguo ko, nyoni ana nguo ko, nyoni ana nguo ko. Dikoda kwa nyamu no todo amana na ne turenda mo shimwa amere news. No inge na kumwiro. Siasa ndo ni faga me faga ka. Ati siasa ne ke? Siasa ne ke? Na todo ndo ne taka mwe kanyu ne. Kaya ndo mutagitikira. Kaya mutagitikira turi tirinja ha na damu ho na ndio ne ni hete. Kaya mutagitikira. Ha ha ne ha ndo tugitikira ni kodra mwira. Ha ha ne ha ndo tugitikira. Ni ndo sio ndikoda kwalia muno. Nego todo maudo makirima ingi no mheshimiwa Musalia au wa mama na wa baba wamesema watasafiri na sisi katika hii safari ya kwenda Zimbabwe.